Hey, mambo vipi? Naitwa Bobo GM, boy from Wakaribisha. Kete ya mashambulizi, Bobo Mbondo. Yeah, nice wengi mnanijua. Bobo, mnajua kazi zangu, mshanielewa, mnajua ni nguvu gani naweza. Leo tuna wasanii wawili ambao mlikuwa mwajui, ambao tutawaleta mbele zenu. Unajua kile kitu kimleta mtu ujue yupo sahihi. Hatujawahi kuleta kibovu. Hatuna mbambamba, hatuna vitu vibovu bovu. Ko ni hivyo tu mwapokee kama mlivyotupokea sisi. Kuna IP ambayo inakuja hapa ya kitofauti kabisa. Haijawahi tokea na hisi mliona IP ya Mwana Fizi. Jinsi jamaa alitembea mbele. Sasa hivi na mwaka huu ni zaidi ya ile. Jiulize itakuwa nini kama ni zaidi ya ile. Pale tu mliona ni sana. Sasa itakuwaje? Ko tutaomba tu hivyo IP yetu muwe nao chonjo itakuja hivi muda sio mrefu. Na mangoma pale kila mtu amekana ngoma yake na kuna ngoma ya pamoja. Ndio ile mnataka mjue fulani anacheza wapi, fulani anacheza wapi. Nipo mimi, yupo Janja, yupo Nyago. Nyago nahisi atakuwa na ngoma, yupo Zoo. Na mnajua Zoo kama anavyoweza, Janja anaweza, mimi naweza. Hawa majamaa wengine wanaweza, msiwachukulie poa. Izza Shinne anacheza kweli. Feko mwenyewe sio kwamba ni mgeni sana, mshawahi kumsikia Feko. Sasa hivi ni mpya sio yule ambaye mmemzoea. Ko mwe tayari support yenu tunaitaka sana kuliko mnavyofikiria. Tunaposema Mbembe to the world, sisemi kwa niaba yangu mimi. Ni niaba ya kila Mbembe. Kwa nini tuachie Mbembe to the world na tusupport wengine? Tunahitaji sana support yenu, tunahitaji kuwekeza kwetu. Tunapambana, hatuna mameneja, hatuna masupporter, lakini tunapambana kama tuna masupporter. Je, mkitu mkija nyema supporter kutusupport itakuwaje? Tutafika mbali sana. Acheni kutufinyia. Sisi tunaweza kama wengine wanavyoweza. Tofauti ni masupporter. Na hisi kitu kama iko mkiwa mnatusupport tutakuwa fresh sana. Okay, this is Kirui Bisoshi.